Safiri huwa naambiaga siku zote, njia ambayo unasafiri haiko barabarani, iko ndani yako wewe. Iko ndani yako wewe. Kwa hiyo wewe, maisha yako unavyoyaishi, hatua unazotembea, barabara unazotembea iko ndani yako. Maana yake kama mbingu haiko ndani yako, huwezi kwenda mbinguni. Na kuzimu yenyewe ambako watu wanaenda iko wapi? Yaani mbingu inaweza kuwa ndani yako au kuzimu inaweza kuwa wapi? Ndani yako. Kwa sababu do you get me what I'm saying? Zaburi ya 84 inasema inasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana mbele za Mungu katika Sayuni. Inasema na njia zitokazo na njia ziendazo Sayuni zimo mioyoni. Yaani njia inayoenda Sayuni. Sayuni ni mji wa ukamilifu wa Mungu. Mstari ngapi wa Zaburi? Mstari wa Zaburi ya 84, mstari wa 5. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni. Toa Sayuni weka mbinguni. Njia ziendazo mbinguni zimo. Kwa hiyo mwanadamu anapoenda njia iko wapi? Kwenye moyo wake. You decide today your spiritual journey, where will you go? You will decide. Unachoamini, unachokula, unachotafakari, unachofikiria, unachokiri ndo kinaamua safari yako wewe ya kiroho uende wapi. I hear some preachings. Nasikia mahubiri. Are we together? Hello? Moyo wako umeweka njia gani? Njia uliyoweka moyo wako ndio utatembea. Hautatembea njia iliyoandikwa kwenye Biblia. Never. You see? Hautatembea maandiko. You will never walk on the scripture. You will walk on the scripture when they are inside you. Yakiwa ndani yako wewe ndio yanakuwa njia. Yakiwa kwenye Biblia sio njia yako. Njia yako wewe iko ndani yako. Hello? So havis kupanga. Yeah, I'm sure. The way. Njia ziendazo Sayuni. Kwa sababu gani? Mauti ina maana mbili na uzima una maana mbili. Maana ya kwanza ya mauti nilieleza ni nguvu ambayo inakuja kutenganisha roho ya mtu na roho ya Mungu. Adamu alipotenda dhambi mauti iliingia. Nimesema mauti iliingia. Kwa kosa la Adamu ikaleta kifo. Mauti ni nguvu, kifo ni hali. Yaani kifo ni kitendo cha kutengana roho na roho. Sio? Mauti ni ile nguvu ambayo sasa ndio inakuja kutenganisha. Kwa hiyo dhambi ilibeba nguvu ya mauti ya kumtenganisha roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Alafu kisha ikabeba nguvu ya kutenganisha roho ya mtu na mwili. Tunasikia amekutwa na mauti. Sio? Maana ya pili ya mauti ni eneo liko kuzimu. Inaitwa nini? Mauti. Kwa sasa lile eneo ambalo liko kuzimu linaitwa mauti. Halipo tu kuzimu. Nimeshawaambia kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yote viko pamoja. Kwa hiyo hii dunia hii ina spiritual convergence. Kuna spherical convergence. Kuna ulimwengu mwingine nitauelezea. Kwa hiyo mauti na yenyewe iko hapa duniani yenyewe. Kwa kuna sehemu hapa duniani na ina center zake, kwa mfano makaburi. Unaona? Ni malango ya mauti haya. So unaona makaburi ni jinsi palivyo. Watu wakitaka kuloga watu, kuua, wakitaka kufanya vitu vinavyohusiana na mambo ya kuzimu, wanaenda wapi? Makaburini. Okay? Na sio pale tu, na kwenye mioyo ya wanadamu ambao roho zao zimetengana na Mungu na zimeunganika na shetani. Kuna nini? Kuna mauti. Hello? Kwa mauti ni nguvu inayomtenganisha mtu na Mungu au mwili na mwili. Alafu pia ni spiritual sphere. Ni spiritual territory ambayo iko ndani ya mioyo ya watu na ipo wapi? Kuzimu.
Alafu tena Yesu anawaambia watu hivi, yeye atakaye niamini mimi amekwisha kupita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa anatokaje wakati mtu sio hapa duniani? Kwa sababu tunajua mauti si ni kuzimu, uzimani si ni mbinguni. No, it means spiritual journey. Unapozaliwa mara ya pili unamwamini Yesu, you are in the spiritual journey. I say spiritual journey is my dimension. Yaani kitendo tu cha kumwamini Yesu, Bwana Yesu, na kuamini wewe ni Bwana na Mwokozi, hapo ni kukiri. Umeshamwamini Yesu, alikuja alikufa kwa ajili yangu. Ukaamini na ukakiri. The moment unakiri, you have moved. Nasema yeye aniamini, amesha kutoka, amehama kutoka mautini, ameingia uzimani. Hivi unajua hiyo mauti iko wapi? Iko ndani yake mwenyewe. Vitu vya uzima vinatoka ndani yake. Ukiwa unamwamini Yesu, una mauti iko ndani yako. Sasa na unajua iko hivi. Spiritual life is very complicated. Roho yako si iko ndani yako. Ila maisha yako wewe yako ndani ya roho yako. Ndio maana Yesu anasema hivi, mimi niko ndani yenu nanyi mko ndani. Kwa sababu hata mtu akiwa hana Yesu ndani, maisha yake yanatokana na kile kilichojaa nini? Kwa hiyo maana ukimpokea Yesu, sasa ameingia ndani yako na maisha yako yanakuwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Yes. Kwa hiyo kama spiritual life, kama ndani yako kuna mauti, maana wewe uko tayari kwenye mauti. Hello. Kwa sababu roho, wewe nikupe hisi. Roho ina ability to expand. Ndio maana kuna mtu anaweza akahamia tu nyumbani mwako, sawa? Akalala usiku akilala, roho inaweza ikaexpand ikafunika nyumba nzima roho yake. Kama na laana, hiyo nyumba amtoboi. Halo. Au tunaweza tukakaa hapa. Naweza mimi nikaa nalala huko ndani. Roho yangu inaweza ikaexpand ikafunika mtaa mzima. Spirit ina uwezo wa kuexpand. Najua hujawahi kusikiliza, ila tu inabidi ujue. Ina uwezo wa kuexpand na inaweza kufanya nini? Wa kushiriki. Kwa hiyo sasa, kama wewe una mauti ndani yako, afu hiyo mauti ikaexpand kwenye familia yako nzima, nini kinatokea? Au kama mchungaji kanisani ana mauti ndani yake, alafu wakati yupo kanisani mauti yake ikaexpand ndani ya kanisa zima, kuna kanisa hapo? Au kama mama ana mauti ndani yake ikaexpand kwenye familia yake nzima, kuna uzima tena hapo? Hamna kinachoendelea. Halo. Ndio maana inabidi kuwa makini sana hata marafiki unaoambatana nao. Kwa sababu kuna mtu unaweza kaambatana naye, kumbe ndani yake ni mauti ipo inafanya kazi. Yaani the moment mnakaa, na sikiliza. Kama kuna mauti ipo ndani, huwa hai-expand tu yenyewe muda wowote. Unajua? Teknolojia ya ulimwengu wa roho ni teknolojia kubwa sana. Unajua sensa, spiritual, yani kwa ulimwengu wa Yesu kuna sensa. Unaenda kuna sehemu unakuta kuna sehemu ya kunawa maji. Unaweka tu mikono yenyewe ina sense, unanawa, si ndio? Mauti anasema kwamba mauti ina njaa, si ndio? Mauti anasema kwamba kuna vitu vingapi sio ambavyo wameshibaki, si ndio? Na mauti ni moja wapo. Mauti yenyewe inaendelea kufanya nini? Kupanua tumbo la mauti, inaendelea kufanya nini? Yaani mtu mwenye roho ya mauti iko ndani yake inafanya kazi. Akikana mtu yoyote yule, ile mauti inakuwa imesha sense hapo kuna opportunity ya kuendelea kumeza mtu mwingine. Anisikia vizuri? Ina expand. Utashangaa tu umekaa na mtu, ghafla kuna mawazo fulani ya ukua nayo yameanza kuingia. Ulikuwa hata huwezi kuvuta sigara, unashangaa umeanza kuvuta sigara. Unaelewa? Unashangaa tu umekaa na mtu fulani, ghafla mawazo ya wanawake yameanza kuja, ya uasherati. So kama amekuambia something that is inside his heart or her heart is deeper than what she can speak or than what he can speak. Unanielewa vizuri? Kilicho ndani ya moyo wake ni deeper zaidi. Halo. Kuna mtu unaweza kukaa naye, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa ndugu yako. Unaweza kuwa hata ulikuwa unaomba, unaweza kuwa hata ulikuwa unasali. Lakini unaweza ukakula tu siku umemtembelea
au siku amekutembelea, mmekaa pamoja, mmeenjoy, every spiritual discipline imekauka in your life. Every hunger for God is dying. Hello? Unanielewa vizuri? Sio kama amekwambia mambo gani wewe unasoma nini wewe. Na sio kama amekwambia unasali. Aliyekwambia something that is inside the heart is deeper than what can be heard. Hello? Biblia inasema tangu sasa hatumfahamu mtu kwa jinsi ya mwilini. Kwa nini? Ukiwafahamu watu kwa jinsi ya mwilini, you are limited. Their body are like this, but in their spirit they are very deeper. Unaweza kukaa naye hapa kumbe amesha kuzunguka wewe. Yaani wewe uko ndani yake. Naelewa vizuri? Yaani unaweza kukaa na mtu, alafu kumbe wewe umekaa naye hapa. Kumbe wewe tayari uko ndani ya nini? Ndani ya roho yake. Kila unachowaza basi, na mimi nilikuwa nawaza hicho. Unanielewa vizuri? So unaweza ukaishi na mtu akakucontrol. Sio kwa sababu umeamua. It's because your spirituality is very shallow. Kiroho chako cha chini sana. Yeye ana nguvu kubwa ya mauti. Yaani nguvu ya uzima iliyo ndani yako ni ndogo kuliko nguvu ya mauti aliyokuwa nayo. Amefanya nini? Anaweza kukucontrol. Haya mambo yapo. Halo? Unaona kwenye mashule mtu anaenda vizuri, anakutana na rafiki, anaanza kuvuta bangi. Na sio kama jamaa alimwambia wewe shika uvute. Hajawahi kumwambia shika uvute. Mbona mwanangu vipi? Maisha yako yako vizuri sana na bali anaanza kumpata. Kuna mwingine watu sio kwamba watu wote waliwahi kuambiwa anza kunywa bwana. Yaani kuna nguvu fulani ipo tu. Unaweza kukaa na mtu afu hujui kama anakunywa. Si ndio? Hata miezi. Lakini siku kashangaa wewe ndio unamshauri mkani. Afu mnapoenda kunywa ndio unagundua kwamba kumbe yeye ndio quantify. Afu wewe sasa wewe ndio ulikuwa na hajawahi kukuambia mnaenda kunywa, unashangaa mwenzako anapiga crate mbili. Wewe umepiga crate, wewe umepiga bia mbili tu. Tayari wanaanza kukutafutia nani wakubebe kwenye bajaji. Sasa unaanza kujiuliza, aliwahi kukuambia kama anakunywa? Wewe ndio unataka kujifanya kwamba ni mwamba, tumuonyeshe kwamba anakunywa. Kumbe sio wewe. Ni spirit iko ndani yake yule. Ni ile power imekuteke over, imekusubdue. You don't know. Ni wakati wa kuwa makini sana. Hatumfahamu mtu kwa jinsi ya mwilini. Babu yako, shangazi yako, mjomba yako, mama, baba, don't know them physical. Usiwajue kwa jinsi ya mwilini. Kunaweza kuwa kuna nguvu ya mauti iko ndani yake inafanya kazi. And because he is your relative, you can be enslaved. Anaweza kuwa mjomba wako, mdogo wako, rafiki yako, kaka yako, yeyote yule anaweza kuwa amebeba nguvu ya mauti, na hiyo nguvu ikikuzunguka, safari yako ya kiroho imeishia hapo. Unajua unaanza safari nyingine, kwa sababu kila kilichopo it is moving. Mauti ikikaa ndani ya moyo wa mtu, si ni safari? Ni wapi? Uzima. Vitu atakapofanya huyu mtu, safari yake inaelekea wapi? Lakini Yesu anasema hivi, amiaminie mimi, amekwisha kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Maana uzima umeingia ndani yako. Uzima ukiingia ndani yako, life ina initiate another journey, spiritual journey. Haleluya. Na yeye na sifa zake. Ukikaa na mtu ambaye ana uzima ndani yake, unaweza kujikuta tu unaanza kuwa unapenda mapambio, kuimba, kuomba. Unapenda tu kusoma Biblia, kuna uzima huko. Unaelewa vizuri? Uzima. Ukikaa naye huyo mtu, uzima kabisa. Unaweza kujikuta kabisa yani vitu ambavyo ulikuwa unatumia nguvu. Kwa nini? Kuna uzima huko. Na ndio maana spiritual transformation haianzi tu kukaa pamoja na kuomba. We can stay here and eat together. When we are eating together, if I have the life of God, it can come to you. It can impact you. Na ndio maana hata mashetani wanaobadilisha watu hawaanzi kuwapeleka kwenye masina kwenye madhabahu zao. No. Hata mama Illuminati wakitaka kutransform, hawaanzi kupeleka kwenye madhabahu zao. Wanakuchukua, wanakutoa, wakupeleka sehemu, you enjoy life, hivi na hivi. Baada ya muda umeshabebwa wewe tayari. Hajakuambia tena tukamwabudu shetani. Kwa nini? Life iliyokuwa ndani yake, death iliyokuwa ndani yake imekusurround, imekucapture. You are floating in the atmosphere. You are floating in the sphere. You are already captured. You are already a victim right now. Hello. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
spiritual journey. You need to know unaenda wapi. Spiritual journey, safari ya kiroho inaanzia by having the life of God. Having the life of God inside. Life of God is the spiritual spiritual GPS. Ni uzima wa Mungu ambao uko ndani yako. Spiritual GPS. Unaona ile mito? Popote ambapo mto huwa unatokea, huwa unakuwa na GPS yake. Unajua mito imebeba uhai, ina certain kind of life. Mto wowote ule, yaani unajua unatakiwa kwenda wapi. Kama unatakiwa kwenda baharini, hata kama bahari ipo kule, wenyewe umeanzia kule unaenda hivi, utakata kwa unatutaenda baharini kama mto Ruvuma. It was supposed to go other places. It has been ordained to go to the sea. Spiritual life ikiwa ndani yako wewe, inajua inatakiwa kukupeleka wapi. Wakipita nasema na nguvu zao zinatoka kwa na njia ziendazo Sayuni. Zina nini? Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na nini? Na uzima. It means ndani ya Yesu ni njia na kweli na uzima. Sasa huo uzima ndio njia. Maisha yako yanaanzia na uzima. Life that you receive. That life you receive, protect it. Linda imani ambayo umeipokea, na unatakiwa kuwa makini sana. Kuwa makini sana na connection. Yaani unatakiwa kuwa, nilikuwa niko na mtu mmoja nilikuwa namuombea, I was praying with somebody yesterday. There is somewhere. Nilikuwa namuombea, nikamwambia naona hiki na hiki na hiki. I said it is true. Nilikuwa hata nikikaa nashindwa kupumua vizuri. Why? I saw spirits zilikuwa zimemzunguka. Do you see? Not physical, spiritual. Mpaka anashindwa kupumua vizuri. Akikaa chumbani kwake hewa haitoshi. Akiendesha gari mpaka afungue. Why? Spirits were there. Unaweza ukaniona mimi physical, lakini I have other spirits are moving with me. If you come close to me, those spirits will impact you. And you can be with another person. Anaweza kuwa ana spirit wewe usijui. Zinaweza zikakumove hizo spirit na zikakutransform without you knowing. Hello? Na kila unayekutana naye aidha atakusaidia kupanda au atakusaidia kushuka. Hakuna mtu atakaye kufanya uwe neutral. There is no neutrality in the spiritual realm. Kuna zero charge in the physical realm. Kuna negative na positive na zero charge. Ndio? Ni neutral. In the spiritual realm there is no neutral. Either you are going backward or you are going forward. You are going upward, you are going downward only. So there is no time kwamba I was very spiritual and you know there was a time I was neutral. No such thing, my friend. No such thing. There is no neutrality. You are only moving positively or you are moving negatively. You are only moving upward or downward. Forward or backward. Moto au baridi. Hakuna vuguvugu. And so you have to make a choice. Yakobo alikutana na ngazi. Ngazi, it was a symbol. Hello? Ngazi, it was what? It was a symbol. There were 3 letters there. There are 3 letters. There are 3 letters. Sulam, Samek, Lamek, Mem. Samek, kushika. Sustain, grabbing. Nafahamu majani mamiba yakikushika kwenye nguo. Ndio walikuwa wanachora hivi. Wanachora hivi. Kama miiba hivi. Sulam, Samek. Hatua ya pili ni lamedi. Lamedi ni kama fimbo fulani, kongojo ya mchungaji. Afu hii mem ni maji. Hizo herufi zinaongea mambo mengi, siwezi kuyaongelea sana leo.
maji. Mem. God is grabbing you. God is grabbing you. Kwamba God was speaking, anaongea na Yakobo kwamba I am the one who is holding you. You think you are moving in the direction of what your father has done. It is not what your father has spoken to you. It is me who has grabbed you. And it is me who is shepherding you. You see this, I'm progressing. It is me who has grabbed you. It is me who has supported you, submitted you. So that I can shepherd you. Hello? Shepherd you where? Zaburi ya 23 nasemaje? Bwana ndiye mchungaji kando ya mito. Fanya nini? Katika malisho ya majani mabichi, kando ya mito ya maji fanya nini? So Mungu anamwambia okay, Yakobo, you are going somewhere. It seems like there is nobody who is watching you. Like there is nobody who is shepherding. But it is here. I am. I'm what? I'm shepherding the waters. Like waters. Mungu ndio anadirect maji. Wewe unaji vitu tu. Kwa nini wanadamu mito tunaona mito imetokea? Because the same way there is a direction from any water, wherever there is a spring, ndani pale eternal it was destined. Kwamba huyu mtu utaenda sehemu. Hello. Na uzima wote ambao Mungu anaweka ndani yako una direction. Na sio tu hivyo, any business, any idea, anything that God puts into your heart, it has a direction. Ndio maana kuna watu wengi walianza makampuni yenye yanarudi na bidhaa zinazofanana, lakini check after 20 years zinaenda wapi? Tofauti. They started the same. You see, this is producing car, this is producing car. Okay? After 20 years, they are producing different things. Direction. Kila mbegu ina direction yake. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. It's a season to rethink the journey that you are traveling. The spiritual journey that you are moving. Na katika hii spiritual journey, lazima uwe makini na sehemu zinaitwa spherical convergence. Ni sphere, maeneo ambayo una uwezo wa kucontact na vitu fulani ambavyo vinaweza vikamodify safari yako au vikaharibu safari yako. Hello? Unamtuma mtoto dukani, anaenda njiani, anakutana na tapeli, anaibiwa hela. Safari imefanya nini? Imeharibika. Umeanza safari yako ya kiroho, unakutana na rafiki yako, unakutana na swaiba wako, anakuharibia safari yako. Unakutana na binti, unakutana na kijana, unakutana na nani, anakuharibia safari yako. It was not meant to be that way. So you must be very careful. Yakobo katika safari yake kwenda kutafuta mke, on the way alipata encounter ya Mungu. Yule muhakikishia kwamba God will take him, God will submit him, Mungu atamchunga, Mungu atamlinda, Mungu atakuwa naye kwenye maisha yake yote. Hello? Mungu atamshika, Mungu atamchunga kwa neno lake. Hii inamaanisha nini? Neno. Maji yanamaanisha neno. Na aliendelea katika kuchunga tena pia aliwahi kupata encounter nyingine tena. By the time Yakobo anarudi, he was a spiritual person. Alikuwa ni mtu wa kiroho. Wakati anaenda Yakobo hakuwa mtu wa kiroho. Na ndio maana Mungu akamwambia mimi ni Mungu wako kwenye ngazi. Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Mungu wa Isaka. Akamwambia mimi ni Mungu. Mungu hawezi kusema wewe ni Mungu. God cannot appear and say, yaani Mungu saizi amtokee mtu amwambie mimi ni Mungu wa Joel wewe, au mimi ni Mungu wa Domi. Unadhani Mungu anaweza kujitambulisha kwa jina lako wewe? Sasa hizi ukiwa na katoto kadogo, Mungu anaweza kumwambia. Kwa Mungu sio mnani. Hujafikia ile stature ambayo Mungu anaweza akasema kwamba sasa naweza nikamtokea mtoto wake nikamwambia mimi ni Mungu baba yako. Inaweza katoka. Hello. There is what? There is a level alikuwa hajafika. Kwa Mungu hawezi kujitambulisha mimi ni Mungu wako, hapana. Anamwambia mimi ni Mungu baba yako. Na yeye mwenyewe alisema Mungu
ukinipa napoenda, ukanipa chakula na ukanilinda, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu. Kumbe hakuwa Mungu wake zamani. It is clear. We worship God. Inawezekana bado hajawa Mungu wako, kwa sababu swala la kwamba huyu ni Mungu wetu, ndiyo ni Mungu wetu, ni Mungu wako, ameshakuwa Mungu wako. Your personal God. If he is your personal God, you know how to enter, how to speak with him personally, how to engage with him personally. You don't want to go to the church. He's a corporate God. Yes, we can come to the church, we can worship him. We can come to the service, we can worship, we can sing to him. He's a corporate God. We have to move from the corporate God, move into an individual God. Eh? What do you say? Somebody, Yakobo, alipokuwa amekuwa kiroho sasa, safari yake ameshagundua kwamba yule ni Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu alimtokea tena. Alikuwa anasafiri. Anarudi nyumbani kwake. Anarudi kwenda nyumbani kwake. Njiani Mungu alimtokea tena. Akamwambia uende Bethel. Mimi ni Mungu wa Bethel ndipo kutokea. Ukanitolea sadaka. Safari nyingine imeanza tena. Anafika sehemu nyingine tena, anatokewa na malaika tena. Malaika anapigana naye mieleka usiku kucha. Safari nyingine tena inafanya nini? Inaanza. Pale akabadilishwa jina. Hakuwa tena anaitwa nani? Yakobo. Akaitwa nani? Israeli. Manake aliyeshindana na Mungu na wanadamu. Naye akafanya nini? Akashinda. Safari nyingine imeanza. Ndio unaona wale majamaa wa Israeli. Jina lao wanaitwa ni mtu alikuwa kwenye safari. He fought with an angel and he captured a name. It became a reality of his generation. Me and you. Where am I moving? Where am I traveling? Umepita wapi na wapi? Umekutana na nini na nini? Ni safari ngapi ambazo Mungu anaendelea kuziactivate kwenye maisha? Na sio hapo tu. It is about journey. Musa alikuwa anachunga, Musa alikuwa anachunga kondoo, si wa baba mkwe wake. Anachunga baba mkwe wake, anakutana na Mungu, kichanga kinaungua kwa. Safari imeanza kwenda kuokoa Israeli. Journey, spiritual journeys. You must be careful. Inawezekana umekuja hapa, you are living, there is a spiritual journey that God wants you to go, and you may not discern it. You may live like a normal life. There's a spiritual journey. Na inawezekana umewekwa kwenye period of testing, sababu there are spiritual testings huwa zinakuwepo. Yupo on a period of spiritual testing, and you don't know. You may be in a church, you may be in a fellowship. Unaweza kuwa kwenye kanisa, kwenye fellowship. Mungu amekupa period ya kutambua kwamba there is a journey that God is initiating. Sababu Mungu akusamoni kukudrive kwenye njia fulani kama hujafanya nini? Decision. Haiwezekani. You must make a decision. Hallelujah. Hallelujah. It's a spiritual journey. I love Jacob. Sababu spiritual journey, maisha yake yanaelezea spiritual journey vizuri sana. Na kuanzia yeye na kuendelea spiritual journey. Mungu ameendelea kumshika, Mungu ameendelea kumsaidia mpaka inafika wakati Jacobo is now a spiritual person. Okay? Alimwambia Mungu, ukinipa chakula, ukanilinda, utakuwa Mungu. Wewe hauhitaji kumwambia Mungu sala hiyo. Hiyo ni sala ya mtu ambaye alikuwa mjui Mungu. Don't make such kind of vow. Biblia inasema akaweka nadhiri. Ukinipa chakula, ukinilinda napoenda, nikarudi katika nchi ya babangu, utakuwa Mungu. Don't pray such kind of prayer. Mungu, ukinipa mme, awibiwa, ukinipa mke mzuri, yani that prayer is the prayer of an ignorant person. It's a prayer of a fool. God will be your God when you believe in Jesus Christ. If you believe in Jesus, He is your Lord. Hello? Hallelujah. Lini Mungu alikuwa Mungu wa Yakobo? Kuna siku Yakobo akajua, from this time God is my God. Akajenga madhabahu,
akaita El Elohe Israel, God of Israel. Hakuwa anazungumzia taifa la Israeli. It was himself, an altar for himself, madhabahu kwa ajili yake yeye. El Elohe. Alienda akajenga vibanda. Alifika kwenye ile eneo linaloitwa Sukkot, akajenga vibanda kwenye huo mji wa Sukkot, baada ya kutoka kwa wale watu ambao walikuja wakafanya uharibifu kwa binti yake Dina. Alienda sehemu nyingine akajenga vibanda, akajenga Sukkot, ndipo akajenga madhabahu, akaiita El Elohe Israel, Mungu wa Israel. From there Yakobo aliconfess kwamba yule ni nani? Ni Mungu wake. Ni kweli kuna Mungu wa walokole, kuna Mungu wa Pentecoste, kuna Mungu wa wanadamu wote. That God has to be your God. If he is not your God, you are not moving anywhere. If he is not your God, you are not moving anywhere. And until he is your God, he can speak to you personally. Mpaka atakapokuwa Mungu wako anaweza kuongea na wewe. Mpaka atakapokuwa Mungu wako ana uwezo wa kukusaidia, kukuvusha. Sadly, mpaka sasa watu wengi sana hawana Mungu wao personally. Hawana Mungu wao personally. Watu wengi sana ukiwatoa kwenye kanisa, they don't have God. Watu wengi sana ukiwatoa kwenye congregations, kwenye fellowship, kwenye dini, hawana. Wakimtenga hapa akakae mwezi mmoja sehemu ambayo hakuna ibada, hakuna padre, hakuna mchungaji, hakuna bishop, hakuna shemasi, hakuna mwongoza ibada, yuko peke yake, imani yake imeshakufa. Akirudi I had nowhere to pray, sikuwa na mahali pa kusali. Amerudi amekuwa pagani kabisa. Halo, tena ukimwacha na smartphone ndio unakuta sasa vitu alivyokuwa navyo sasa ndo najiuliza kabisa huyu ilikuwaje? No, a personal God, Mungu binafsi, Napenda Lutu alimwambia Naomi, akamwambia unakokwenda watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, sio Mungu wetu. What you are learning from me, the God that I'm teaching you about, the God that I'm speaking you about, yes, when you believe him, he becomes our God. But he becomes our God after he is becoming your God. Mungu haanzi kuwa Mungu wetu kwanza, anaanza kuwa Mungu wa mtu fulani. Alafu akishakuwa Mungu wako, ndio inajumlishwa na Mungu wangu, anaitwa Mungu wetu. Hallelujah. Hallelujah. Make a decision. This God to be your God. If he is not your God, may God help you. Hallelujah. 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 Mungu akusaidie. Spiritual journey. Tengeneza spiritual journey is a matter of fact. Ni moyoni mwako. Na kwenye kila point unayokutana kuna safari Mungu anazianzisha. Tengeneza moyo wako ufanye kuwa tayari kwa ajili ya safari ya kiroho. Lakini jambo la msingi, kuwa makini na watu unaokutana nao kwenye njia. Wana uwezo wa kuspeed up acceleration kwenye safari yako, au wakakuondolea kabisa, wakakuharibia kabisa safari yako ya maisha ya kiroho, au safari yako ya kuelekea kule ambako umekuwa ukielekea. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya simama, mshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Pray. You are not praying. Yes. Shande rabakusta rabradiga. Lebrizo de bande rebrias katalabanda la dabadia. Shalobri de vela kunsta lamante. Asante kwa ajili ya safari ya kiroho. Asante kwa ajili ya safari ya kiroho. Asante kwa ajili ya safari ya kiroho. Asante kwa ajili ya kutusaidia kujua ya kwamba tuna safari ya kiroho. Tuna mahali ambapo Mungu umekusudia tufike. Tuna mahali ambapo Mungu nataka tuende. Na wokovu ni safari ya kiroho. Na hii safari tunatembea, lakini uzima, njia ya kuja kwako ipo ndani ya mioyo yetu, ambayo ni uzima wako, ambaye ni Yesu Kristo aliyesema mimi ni njia, kweli na uzima. Mungu leo mbinguni tusaidie. Kuna mambo tumekutana nayo kwenye njia yametupunguzia spidi.
Kuna watu tumekutana nao kwenye njia wametupunguzia spidi. Kuna mazingira tulipita yalitupunguzia spidi. Yesu tusaidie kuanzia siku ya leo. Tunafungua mioyo yetu kwako. Tunatamani kuanza safari ya kiroho tena upya. Tunatamani kuanza tena safari hii katika namna ambayo tutakutumikia wewe, tutakuabudu wewe, tutatembea na wewe katika jina la Yesu. Mandorobo sikaria bayanama. Sanderebo sateria baba shanderia bagadiga. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante sababu ya siku ya leo. Ninaomba unisamehe kwa namna yoyote ile nilikatisha safari uliyonianzishia. Kwa namna yoyote ile niliruhusu mambo ya kidunia, mambo ya kimwili ya haribu safari ya kutembea na wewe. Naomba unisamehe, na kuanzia leo nipo tayari kutembea na wewe. Nisaidie, nijaze roho wako, nijaze roho wako, nipe ufahamu. Neno lako linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Naomba unimulikie Yesu, naomba unimulikie mwanga wa neno lako, nitembee sawa sawa na utukufu wako. Bwana Yesu, kama jua la haki sawa sawa na neno lako ambalo linasema ya kwamba kwa njia ya rehema za Mungu mwangaza kutoka juu umetufikia wa kututoa katika giza na kutuongoza kutoka katika njia za mauti. Mungu uliye mbinguni, mwangaza wako utuongoze kutoka njia za mauti, utuongoze kutoka katika ushirika, kutoka katika fellowships, katika urafiki ambao umeingiza mauti na kutuchelewesha na kuturudisha katika safari zetu. Kwa jina la Yesu, kila giza lolote lile likatawanyike katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mbinguni, mimina zaidi pendo lako ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wangu, nipate kukupenda zaidi, nipate kukujua zaidi katika jina la Yesu. Amen.